Mimi saa hii tukiambiwa tufana mimi niko saidi ya Ruto. Mimi ni wa UDA damu. Mimi nampenda juu. Huyu jamaa amekuwa mturivu sana. Miaka 10 aliagiria shikirie huyu. Huyu washikirie Uhuru. Lakini Uhuru naye anakaa kumwangusha. Kwa nini anaangusha Ruto? Tunataka Ruto akuje Marwa. Akuje. Mimi niko wa Ruto damu kabisa. Akuje hapa Jackson. Marwa Jackson tunamhitaji jeshi. Tunamhitaji. Tunampenda juu. Huyo mwanaume ni mturivu. Ametulia haki ya Mungu. Yaani amekuwa ni mwanaume lakini amejifanya akakuwa kama demu. Yaani ametulia kabisa. Yaani Uhuru amemdara kabisa. Ametulia. Mambo yake yaani sheka tutabuya ni sheki nini? Hakuna yeye ende kiendanga tutambui hiyo.